This is Citizen. Na katika habari za biashara, vijana wanalalamika kuwa bei ya mafuta. Download M-Pesa app uweze kupata nafasi ya kujishindia bibi Safaricom. Simple, transparent, honest, only for you. Michuano kati ya Manchester United na Arsenal jana ilikuwa Cheza loto, ni shilingi 50 pekee uweze kujishindia bibi na shilingi milioni 5. Cheza loto, Karibu kwenye habari za kilimo. Wakulima wanazidi kulalamika kwa tumbili wao kuendelea kunyongwa kila siku na Bonyeza star 487 hash katika kulipa bili. View sasa ni yako sasa. Hello viewers, today in our county news we are going to get news from Vihiga County. We are Ukiwa na shawa, yote ni sawa. Ukiwa na shawa, sawa shawa, ama shawa shawa, sawa shawa, au shawa shawa. Mtazamaji, leo nimeweza kupata fursa ya kukutana na naibu wa rais. Naibu wa rais, karibu. Leo ningependa uweze kuambia wananchi kitu chenye ungependa kufanya katika hii nchi yetu ya Kenya. My friend, asante sana. Ndio nimetoka sahi. Maria! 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 Maria!